Ni safari yangu, ni safari yangu, ni safari yangu, ni safari. Safari yangu ya maisha yangu ndo hii, usinipangie. Kula loo inataka, usile loo kama haitaki. Usinifuatilie maisha yangu. Kwa maisha yenyewe haya, maisha yenyewe nao magumu na bado naelewa. Yaani nyumba za upangaji zitatuua. Nyanyuka tu mzako na kuonea huruma na haya maisha. Nakuonea huruma tu. Eti waibu mbomoe nani? Mwana mwenyewe umejishia peke yako. Mbomoe mtu wewe au mimi ndo nikubomoe? Hadi ndugu zako wakusahau kwamba umeoa au umeolewa? Umenikaba uje. Kwani nikukaba? Umenikaba nakwambia. Au nikikukaba ndio uelewe maisha ni nini? Maana wewe upo tu ujui maisha ni nini. Sasa Bwana Saramba, samani lakini bila samani kaka Manyika. Nilikuwa naomba unifanyie kazi. Unajua bwana, siku hizi na shemeji yako hatuelewani kabisa. Yaani hatuelewani. Ni miaka miwili sasa ninaye shemeji yako, lakini hatujafanikiwa kupata mtoto hata mmoja. Hata mimba tu ya kusingiziwa hivi leo mke wangu amepata mimba. Labda kuna kupata mimba inaharibika, haijawahi kutokea. Mimi kama mwanaume sawa, nilikuwa naomba unifanyie kazi. Kwa sababu sasa mpaka hatua hii huyu mwanamke nina mashaka naye. Nilikuwa naomba ukamtongoze mke wangu. Najua ukimtongoza mke wangu na ukitumia hera, pesa haijawahi kushindwa kitu hata siku moja. Pesa ndo inaua, pesa ndo inajenga, si ndio? Tukitumia pesa kwa hiri, nitajua kila kitu mke wangu ana mpango gani na mimi. Rafiki yangu Manyika, naamini unanijua. Sasa hivi ni miaka 15 tunafanya kazi kampuni moja. Hili usiwaze. Tena kikubwa inabidi unipe kampani ya pesa. Siwezi kushindwa hiyo kazi, nitaifanya. Tena kwa makini sana. Hataingirika tu mke wako. Mama ndo hivyo tu yani. Kila nikimshauri mume wangu naona haeleweki, nimwambia twende tukapime kliniki haeleweki. Hakuna namna mwanangu, inakubidi tu uvumilie. Kila kitu kitakaa sawa tu. Na imani ataacha pombe mume wako. Sawa mwanangu? Ndiyo mama, nimekuelewa. Lakini mshoke nimechoka. Hapana mwanangu, usichoke kuvumilia. Mwanaume kila kukicha pombe. Hataki hata kusikiliza maneno ya humu ndani. Hajui kama tunaishije. Angalia changamoto za humu ndani. Yani na hii hali yangu, mama, ndani hamna chochote kile. Na tunadaiwa pia kodi ya nyumba. Kodi ya nyumba? Mimi nitakusaidia kiasi ya pesa kidogo ambacho nilicho nacho. Na kingine nitakupa hela kidogo ya uanzishe mtaji wowote ule. Usibague kazi. Sawa mama, nimekuelewa. Lakini sidhani hata kama ukinipa mtaji. Maana ukiolewa na mwanaume mlevi ni mlevi tu. Ndiyo mimi nimeelewa. Utanipatia kodi ya nyumba, nitalipa, nitazidi kuishi. Ila hapo kwenye mtaji mama, hata ninyang'anya kweli hela zangu. Sio kama ndo atazidi kunifanyia fujo. Jitahidi tu uwe unaficha, ili asifahamu unapoficha, sawa? Haya mama, nimekuelewa. Tajitahidi kuwa naficha kadri iwezekanavyo. Alafu kingine mama, wewe unakuja mara kwa mara. Unanifariji sana mama yangu kwa muda mwingine.
Nilikuwa na huzuni lakini sasa hizi nina furaha pia mamangu kuona. Nafurahi sana mamangu. Mwanangu, hii hapa hela ya mtaji. Ulisema na kodi shilingi ngapi pale unadaiwa? 15,000 mama. Nimepatwa na wasiwasi mkubwa sana. Mimi nimepima afya yangu iko rebo ni kabisa. Ila yule mwanamke kila nikimwambia twende kupime, yani ndio inakuwa kero moja inaanza. Kupima kitu gani? Kupima kitu gani? Tumuombe tu Mungu tutapata mtoto. Sijamwambia mimi nina rafiki. Na ajui chochote kwamba wewe ni rafiki yangu. Unanisikia Manyika? Usiwaze. Ila tatizo moja nataka nikuulize. Sasa nitamtambuaje mke wako? Kwa sababu mimi simjui. Kuhusu kumtambua mke wangu, wala usijali. Mimi nitakutumia picha yake kwenye WhatsApp. Kwa hewani na data nitakutumia muda wowote picha yake. Huyo mwanamke sawa. Nachotaka nijue nani mwenye haki zaidi, mimi na yeye. Ameshanichanganya mno. Amenichanganya bro. Unajua kunichanganya? Amenichanganya. Wala siwaze. Bwana mkubwa, nitakutumia process zote kwenye WhatsApp. Nakula pesa za mke wangu. Ana pesa, anatamani kujiteka mwenyewe. Alafu madogo ameongelea habari za wanawake. Kama nawazingua mleteni hapa, mimi najua kuwanyosha. Shide kwa. Wasalama, au mzee unamjua wewe? Unamjua? Hata mimi simuelewi, nashangaa. Mimi ni mwamba. Kama Jetri anakaa Tyson ndio siseme. Msinione nimelewa. Vijana tumieni pesa ninayo, au sio? Nimetoa kwa mke wangu. Hakuna shida. Mnasemaje au tulionge? Wa mzee, hapa kila mtu amefuata raha yake. Sawa? Nikae hapa. Unapenda kuingilia masuala kwamba mke mazi sijui nini, mke sijui ametushinda amefanya. Unaona sasa? Dondoka tuone, dondoka. Lewa mzee, lewa. Si ulewe sasa. Nasikia atakumenyika. Wewe, rafiki yangu. wewe Mpe tu kutia kai. Ila silete. una akili kijana. Sit down. Kaa basi. Kama unatumia pombe kaa. Tumia, ila utumie kwa utulivu. Hebu sikiliza nikwambie, pombe hizi hapa unatumia zote mbili hizi hapa. Iko sawa? Hatuhitaji warevi, Basi. waombea. Basi. Sikiliza nikwambie. Yaani kama umetusikiliza mwanzo mwisho tuliokuwa tunaongea hapa. Niachilie sasa. Hayakuhusu. Hebu nenda huko baba. Jikalie mwenyewe. Kumbe tumekununulia kiburi jero. Ni safari yangu, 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 ni safari yangu. Mama karibu. Mama umependeza. Asante. Mama za siku Nzuri. karibu ndani mama. Asante. Mama bora umekuja. Yaani nilikuwa mpweke. Sawa mamangu. Na mimi nimefurahi pia. Karibu mama tukae hapa. Asante. Vipi mwanangu, unaendeleaje kwa sasa? Naendelea vizuri mama. Namshukuru Mungu niko poa. Ni vizuri, nimefurahi kusikia hivyo mwanangu. Vipi mwanangu, kuhusu ile pesa nikuachia kidogo ya kuanzisha biashara? Unajiendeleza na biashara? Nilishukuru mama kwa msaada wako ulionipatia. Ila
Nilikuwa nimeweka ndani ile pesa, nikatoka kidogo. Nikaja kujikuta mwanaume kashazibeba hela zote, kaondoka nazo. Kwa sasa mimi nipo tu. Sielewi nishike wapi, niache wapi. Kwa hiyo ina maana mwanangu hata kodi ya nyumba hujalipa? Hapana mama. Kodi nilifanikiwa kulipa. Ile pesa ya mtaji niliacha ndani. Nikawa nimeondoka kidogo. Ile kuja kurudi nikakuta ameichukua ile pesa. Na sasa ana siku 3 hayupo nyumbani. Sijamuona tena. Lakini mwanangu, si nilikwambia unaficha pesa? Nitakupa tena kiasi cha pesa kidogo kwa mara ya pili ili ujiendeleze na mtaji wako. Hakikisha pesa unapoficha mwanaume asifahamu. Na kuomba jitahidi. Sawa mama, nimekuelewa. Nitajitahidi pia. Hii pesa nayo kupa mara ya pili, naomba ujitahidi ufanye biashara. Kwa sababu hiyo hali ulionayo hiyo sio nzuri kabisa. Sawa mama, nimekuelewa. Mimi nitapambana kadiri ya uwezo wangu. Naomba huo mkoba. Safari yangu ninaijua mie. Nilikutana na shemeji, nikajaribu kuongea naye. Yaani ikawa ngumu. Shemeji ni mkali, alinitupia maneno mpaka nikaona aibu. We, acha we. Ina maana amekufokea? Aisi bwana. Umejaribu kila aina aingilishe kabisa yani. Yaani niliongea maneno kama yote yani. Nikajifikiria tupange tekniki nyingine. Pare, mimi najaribu kuangalia plani ambao tunaenda kuifanya sasa. Inatakiwa tuangalie plani nyingine. Mimi najua hatujafeli. Hatujafeli kabisa. Nina uhakika kila mwanamke huwa anajitahidi sana kuonyesha msimamo wake. Najua hii plani ambayo tunaenda kuifanya sasa hatufeli. Mimi nilikuwa na wazo moja. Nilikuwa naomba tukakodi gari. Tukaikodi gari, tutafanya namna ukutana naye. Nina imani bro, tukifanya hii plani ya gari tutatoboa. Najua kila kitu kitakaa sawa. Na ninavyojua mke wangu anapenda sana hera. Bwana Mwanyika, hapo na mimi nakuunga mkono. Na imani tutatoboa kwa plani ambayo umeipanga rafiki yangu. Mimi niseme tu kwamba hatuwezi tukapanga mengi sana. Sisi ni wanaume, kwa kifupi hatuwezi tukashindwa jambo. Nilikuwa nataka nikuombe kitu kimoja. Hebu jaribu bwana kuwa makini sana kwa hii kazi, kwa sababu hawezi akatushinda, ni mwanamke. Najua hii ni stake ndogo sana aliyekufanyia, ndipo ukaona kama vile tunaenda kufeli, lakini hatufeli hata siku moja. Lazima tunatoboa. Yupo mkononi mwetu, hawezi akatushinda. Tusongee marefu sana. Acha nikutakie safari njema, kwa sababu hapa mwanamke wangu anaweza kukuta muda wote ule saizi. Safari yangu safari yangu safari yangu
ni safari yangu, ni safari yangu, ni safari yangu, ni safari yangu, ni safari yangu.